E bwana, kwa mastori mengi ambayo yanakuwa na happen yakihusiana na celebrity wakubwa, basi usiweze usifuatilia kwa ukubwa zaidi kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. So kama bado hujadondosha subscribe bwana, bofya hiyo alama ya subscribe iliyoandikwa hapo, lakini pia bofya na alama ya kengele ili kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tume drop out new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa kihappen haswa katika social media au mitandao ya kijamii, na haya yamekuwa kienda viral sana kutokana na kwamba mitandao ya kijamii imekuwa haina limitation ya mipaka. Naweza nikasema kwamba yenyewe inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na inakuwa ni globally. Kwa kitu chochote ambacho unakuwa unakipost au unakizungumza na ukakiweka katika mitandao ya kijamii, basi tegemea kwamba kitaenda viral kwa ukubwa sana, kutokana kwamba kinakuwa kina express na kinahusiana pia na mazingira, naweza kusema, na pia kina interested na watu wengi sana kutaka kujua ni nini ambacho unakuwa umezungumza. So kwa upande wa celebrity wengi wamekuwa kitumia mitandao ya kijamii kuweza kubrandi nyimbo zao, kujibrandi wenyewe, lakini pia kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na career yao, lakini pia sometimes lifestyle. So kuna video ambayo ina trendi kwa kiasi kikubwa sana, ikimuonesha Diamond Platinum bwana akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye photoshoot moja hivi, kwenda kupata picha kali sana, ambazo hizo huenda zikatumika kwenye matangazo yake mbalimbali ambayo ameweza kuingia mikataba na makampuni tofauti tofauti. So katika kujiandaa kule, basi aliweza kurekodiwa akiwa anazungumza baadhi ya maneno, ambao maneno mengi aliyokuwa anazungumza yakaonekana kabisa yana dedicate sehemu moja hivi. So walimwengu wakaanza kuconnect zile dots, na mwisho wa siku kuweza kugundua kwamba kuna mahali alikuwa analenga kutokana na maneno yake ambayo anazungumza, na wengi wao kula zikamdondokea kwa Zuchu, kwa sababu alikuwa anajifanyia makeup mwenyewe, na kitu alichokuwa analalamika ni kwamba yeye hawezi kuwa anafanyiwa makeup na mwanamke, kwa sababu mwanamke bwana anamfanyia makeup kama vile anamfanyia mwanamke mwenzie, kwa wakati yeye ni mtoto wa kiume. So iko kitu ni cha kwanza ambacho aliweza kukikataa, lakini kitu cha pili ni wakati tu akiendelea kujitengeneza ngozi yake ikae softi, ili ambapo anaenda kupata photoshoot ya picha ziweze kutoka kali, basi akaweza kutoa pondo zito kwamba haitaji ngozi yake kwanza iwe kama ya kenge kwa namna moja au nyingine, lakini pia akawa anawashutumu watu waweze kuwa wanatumia baadhi ya mafuta ambayo yatawasaidia kuweza kufanya ngozi zao kuweza kukaa vizuri. So watu wakaanza kuconnect doti kwamba Diamond Platinum yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, lakini still amekuwa kilamenti na kulalamika kwamba hahitaji kuweza kufanyiwa vitu kama hivyo ambavyo vinahusiana na kutengenezwa mazingira yake yeye ya ngozi, skin care na vitu kama hivyo. So watu wakaona kwamba Pampondo alikuwa anazungumza ni kama vile alikuwa anaenda direct kumdedicatea Zuchu. E bwana, kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni muda usika wewe kuweza kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele ili kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. Hii kitu bwana, of course, kwa Zuchu imeweza kuonekana kwamba hajichukulia katika ule serious kama ambao watu wengine wameweza kuchukulia, haswa mafans, kwa sababu kwake ameona ni jambo ambalo la kawaida, na huenda pia hakujua emotions gani ambazo Diamond Platinum alikuwa nazo kwa wakati huo mpaka kuweza kuzungumza maneno kama yale, kwa sababu pindi pale anapozungumza pia alikuwa yupo na stylist wake. Nikizungumza stylist, ni mtu ambaye anakuwa na mdesign kuweza kumweka vitu pindi akiwa amevaa nguo zake apangiliaje, lakini pia amekaji nywele zake, girls zake zime kaje, cheni zake zimekaaje, ili anapotoka kwa watu, basi kutokana yeye ni celebrity mkubwa, basi aonekane kwamba ni nadhifu, lakini pia afiche some makosa ambayo yanaweza kuwa yakabii solved kwa namna moja nyingine, kwa sababu celebrity pindi ambapo anakuwa hajafanya kitu katika ucorrect ule, basi jambo lake linakuwa kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Mfano akiwa amevaa suruali afu labda hajafunga zipu, hiyo ni moja kati ya story ambayo inaweza ikaenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa Diamond Platinum amekuwa kitake care issue kama hizo, ili aweze kuziperform katika namna ambayo inakuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. So kitu ambacho kika happen ni kwamba Zuchu hajachukulia hili swala katika ule ukubwa, lakini kadri masaa yanavyozidi kwenda na kadri fanbase wanavyozidi kulizungumzia hili swala kwa ukubwa zaidi, ndivyo ambavyo inaonekana kwamba vile anazidi kuzua attention naye kuweza kulicapture na kuweza kuliangalia katika jicho ambalo kiutofauti, kwamba huenda Diamond Platinum alikuwa anafikisha message kwa namna moja nyingine, lakini yeye hajaweza
identify, naweza nikasema ile message kwamba ilikuwa inazungumzwa kivipi kwa namna moja nyingine. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako mwafaka kusubscribe. Usahau kubofya alama kengele kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload new video. Of course bwana, hii kitu kwa Diamond Platinum yeye inaonekana kabisa dhumu lake kubwa ni kuweza kutoa elimu, naweza nikasema, ya masuala ya skin care, namna kuweza kucare skin yako ili iweze kuonekana kwamba ni smooth na kuonekana kwamba ni nzuri au ina glow, tunaweza nikasema, kuliko kuonekana kwamba hata ukienda photoshoot basi unampa kazi kubwa sana ya photographer kuweza kuedit picha zako na vitu kama hivyo, kutokana kwamba kunakuwa kuna upele mwingi na nini, ila ukitumia baadhi ya mafuta fulani, ukiweka ngozi yako kuwa ni moisture fulani, basi inakuwa inasaidia kwa namna moja nyingine, na ndio lengo kubwa la Diamond Platinum kuweza kuzungumza hivyo. Lakini mapokeo yake basi yamekuwa ni tofauti kwa kiasi kikubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako huo kuweza kusubscribe. Usisahau kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notification na uwe wa kwanza kuweza kuview video zetu.